Hujambo na karibu katika kipindi Afrika ya Mashariki, nikikuletea saa moja ya habari, maelezo na uchambuzi wa kina pamoja na michezo. Mimi ni Francis Mtelaki, ikiwa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa Igiri hapa jijini Nairobi. Karibu. Tunaanza taarifa zetu na kwamba wanamgambo wa Al-Shabaab walitekeleza shambulizi la kigaidi huko Mandera, kaskazini mwa Kenya. Watu 6 waliuawa huku wengine 27 wakanusuriwa na maafisa wa polisi. Mwanahabari Paul Nabiswa anaarifu. Kwa mara nyingine Kenya imewapoteza watu 6 katika shambulio la kigaidi mjini Mandera unaopakana na Somalia. Kisa hiki ni cha hivi punde na kiliweka kwa ratili utendakazi wa vyombo vya intelligence nchini Kenya kuhusu namna ya kukabili visa vya namna hiyo ambavyo vilikuwa vimepungua kidogo kaskazini mwa Kenya katika siku za hivi karibuni. Hata hivyo, wadadisi wa masuala ya usalama walisema kuwa mbinu mpya ya Al-Shabaab ya I would like to appeal to the members of the public in Mandera to give us or volunteer any information that they have regarding the attack. Hata hivyo, jamaa na marafiki waliofariki katika shambulio hilo la Mandera walifika katika hifadhi ya maiti ya Chiromo, mojawapo ya hifadhi kuu za maiti katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, kutambua maiti za jamaa zao, kukiwa na biwi kubwa la simanzi. Mmoja kwa katika shule ya chekechea, wawili katika darasa la pili, na wote ni mapacha. Kwa hivyo unaona kwamba watoto wadogo ama kweli inakuwa ni pigo sana kwa familia kwetu. The director, National Disaster Operation Center, retired Colonel Kegodho, was here last evening, and he said that he will ensure that he facilitates the families to receive the finance support from the national government. Hayo yanajiri wakati wimbi la ugaidi likionekana kuzonga pwani ya Kenya, na vyombo vya usalama vinamzuia daktari moja huko Malindi ambaye anadhaniwa kuwa anashirikiana na kundi kubwa la kigaidi la Islamic State ambalo limekuwa na madhara makubwa kwa raia wa Syria na Iraq na maeneo jirani. Si hayo tu, majuma kadhaa yaliyopita wanawake 3 wa asili ya Kisomalia waliuawa na polisi mjini Mombasa, mji wa pili kwa ukubwa nchini Kenya, ikidaiwa kuwa walikuwa wanapanga kukivamia kituo cha polisi cha Central. Kwa ufupi, maeneo ya kaskazini mwa Kenya na pwani ya Kenya yamewekwa kwenye darubini kubwa, si tu na makundi ya kigaidi kama vile Al-Shabaab yanayodhaniwa kutaka kupanua hima yake, bali pia vyombo vya usalama nchini Kenya vinavyojaribu kuzima maenezi ya hulka za makundi hayo, hususan miongoni mwa vijana. Paul Nabiswa, KTN News, Afrika Mashariki. Baada ya kukosa kufanyika wiki jana, sherehe za kumlaki kiongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye zilifanyika mapema hii leo. Kwa mengi zaidi, Eric Lobi anaarifu. Mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Uganda imegonga vichwa vya habari kwa jukumu lake la kumkamata au kumteka nyara, kama anavyosema kiongozi wa FDC Dr. Kizza Besigye alivyowasili katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Entebbe baada ya kuwa ughaibuni kwa zaidi ya wiki 3. Kulingana na Besigye, wanaume waliokuwa wamevalia sare ya mamlaka ya viwanja vya ndege walimkamata aliposhuka na kumpeleka katika uwanja wa ndege wa awali na kisha kumpeleka nyumbani kwake Kasangati. The people who captured me and lifted me, literally lifted me from the steps of the aeroplane, were dressed in the civil aviation uniform. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na mamlaka ya viwanja vya ndege, wale waliomkamata Besigye na waliokuwa wamevalia jaketi za CAA hawakuwa wafanyikazi wa mamlaka hiyo, na kuwa kwa yeyote kufika katika eneo hilo lazima avalie jaketi maalum zinazotumiwa katika viwanja vya ndege, na kwamba jaketi zote zimewekwa alama za mamlaka hiyo. Pia mamlaka ya CAA inadai kuwa jaketi hizo ni tofauti sana na sare za wafanyikazi wa CAA. Kadhalika, kulikuwa na madai kuwa Dr. Besigye alisafirishwa katika gari la mamlaka ya viwanja vya ndege. The vehicle in which they put me was a civil aviation vehicle. An airport civil aviation vehicle. And then zoomed off like crazy. Lakini mamlaka ya viwanja vya ndege inakanusha madai hayo, ikisema kuwa ina magari mengi ambayo yanatumiwa katika uwanja wa ndege, na hivyo basi si ukweli kwamba magari yao yalitumika.
Uchunguzi umeanzishwa ili kubaini ni akina nani waliovalia jaketi hizo maalum ambao walimkamata Dr. Kizza Besigye. Besigye amejaribu kugombania urais wa Uganda mara 4 na kushindwa na Rais Yoweri Museveni ambaye zamani alikuwa mwandani wake wa karibu. Mary Kilobi, makala ya Afrika Mashariki, KTN News. Tukirejea nchini Kenya ni kwamba ufisadi umeendelea kuwa donda sugu. Wiki hii bunge la taifa la Kenya limekuwa likichunguza ile sakata ya NYS ambayo inahusisha mradi wa ustawi wa vijana. Na kwa mengi zaidi basi nampisha mwanahabari Jeff Kirui ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo kwa wiki nzima. Upelelezi kuhusu wizi wa shilingi milioni 791 za Kenya sawa na dola milioni 7.9 za Marekani za huduma ya vijana NYS nchini Kenya unaendelea. Kamati ya uhasibu katika bunge la kitaifa nchini humo ikiendelea kuwahoji wahusika kwenye sakata hiyo. Mfanyabiashara Ben Gethi mwenye umri wa miaka 31 anatuhumiwa kunufaika zaidi kwenye sakata hiyo. Gethi alifika mbele ya kamati hiyo akikumbwa na kibarua kigumu kuelezea jinsi kampuni yake ilivyopokea pesa nyingi kwa muda wa siku 2. On the 11th of March, the State Department of Planning deposited 36 million shillings, 750. The same date, the State Department of Planning deposited another 37,800,000. The same date, the same department deposited 38 million shillings. The same day, those are 3 transactions. And on the same day, 11 million, on the 11th March, which you deposited 20 million shillings, a cash withdrawal is done of 20 million shillings. From the same branch. Deposit that is done 50 minutes earlier or 40, then in between you find other transactions. How did it, there is a deposit that happened 50 minutes and then you come and withdraw. How did you end up withdrawing 15 minutes later and then depositing, going back in time and depositing my money? Gethi akituhumiwa kukwepa maswali ya wanakamati. Received payment from NY, right, for the entire period, and it's a lot of money, millions. They're coming a lot of money, 13 million, 14 million, 30 million. We have withdrawals from our companies that can show that we can afford more money than that, and we've been withdrawing before. I've attached the statement. We said the manner in which the gentleman is behaving is preparing us to evade and run away from what we are looking for. We can't waste time since morning here and then deal with somebody who is taking us for a ride, Mr. Chairman. Na ijapokuwa Gethi alikiri kupokea shilingi nusu bilioni kutokana na zabuni ya kuuzia serikali mafuta, anadai kuwa ametolewa kafara, akimtaja aliyekuwa waziri wa ugatuzi nchini Kenya Anne Waiguru na mkurugenzi wa mashtaka wa Kenya Keriako Tobiko. So you are a sacrificial lamb to save who? You want to know why will Waiguru be involved in an investigation? Why did we have this confidential report directed to Waiguru? Yeah, and like explaining how Ben is coming in. If you look at where Ben is coming in, I'm only told, he received money. He's the main. They start with the mastermind, then they don't show how masterminded. I'm able to show from the 791 there is really no case. And forget about telling me you are a young man making money. There's no money you are making. You was just stealing from the taxpayers' coffers. When you see money coming, doesn't mean that is profit. It might also be a loan or withdraw from a past withdrawal. Mkurugenzi wa upelelezi nchini Kenya pia alifika mbele ya kamati hiyo ya PSC akiandamana na maafisa kutoka kitengo cha kudhibiti uhalifu mitandaoni ili kutoa mwanga zaidi, hususan baada ya aliyekuwa naibu mkurugenzi wa idara ya NYS ya Kenya Adan Harahe kudai kwamba nambari yake ya siri ya tarakilishi ilitumika bila idhini yake kuidhinisha kutolewa kwa fedha hizo. If my system can only be compromised if the person who was authoritative to it gave out their passwords, or the browser picked it up in the course of transacting business, and that is where possibly a malware has been introduced to pick in a transaction, or possibly if he wrote it somewhere and somebody picked it. From Mr. Arake's machine also, we were able to note that he logged in onto his machine using his username, Alake A, and his password. And from the analysis also of the machine is that we did not find any malicious software that
could be used to actually sieve or steal a password from the said machine. Mkurugenzi wa upelelezi Ndegwa Muhoro ameitaka kamati hii ya uhasibu katika bunge la kitaifa kumuita kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko kufika mbele yake kueleza ni vipi aliweza kumuondolea lawama aliyekuwa naibu mkurugenzi wa NYS Aden Harahe kinyume na mapendekezo yao. What you got from the DPP is that now he changed from a prosecutor, from a suspect to a witness. To a witness. And we are shocked by that. Waliotakiwa kufika mbele ya kamati hiyo ya uhasibu pia ni Kiplimo Rugut ambaye alihudumu kama mkurugenzi mwaka 2014 akiutaja uongozi aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru kwa wakimla, akidai kuondolewa kwake kwenye idara hiyo ya NYS kulitokana na msimamo wake imara dhidi ya ufujaji wa fedha. Nelson Githinji ambaye alikuwa kihudumu kama mkurugenzi mkuu wa NYS mbele ya kamati hiyo alimshtumu aliyekuwa naibu wake Adan Arahe kutoa taarifa za uongo kwamba hakuwa na kibali cha mfumo jumuishi wa fedha za serikali IFMIS unaodaiwa kutumika kwenye wizi huo wa shilingi milioni 791. Mashahidi na watuhumiwa wengine kwenye sakata hiyo wanatarajiwa kufika mbele ya kamati hiyo hapo kesho, huku upelelezi ukiendelea. Jeff Kirui, Afrika Mashariki, KTN News. Wiki hii vyuo vingi barani Afrika vimekuwa vikiandaa maandamano. Miongoni mwao ni nchini Kenya na hata Afrika Kusini. Basi kumekuwa na vyuo vitatu ambavyo vimeandamana wakidai haki zao. Kwa mingi zaidi, mwanahabari Elvis Kosgei anaarifu. Msururu wa maandamano mapema juma lililopita uliendelea kushuhudiwa katika eneo la North Rift, bonde la Ufa, hapa nchini Kenya. Kikuu cha Moi, bewa la Keses, lilikumbwa na patashika, huku wanasiasa wakionekana kuwa mstari wa mbele. Kilichozozaniwa ni uteuzi wa kaimu chancellor Profesa Labanayiro, ambaye wadau wanahusika walimuidhinisha kushikilia kwa muda wa miezi mitatu. Lakini hii haikwenda vyema na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu. And we want to tell Ngaiseri and Matiangi that they have no reason to apologize because they are duly mandated by the electorate to do what we have told them and to represent our interests and our sentiments. Nauliza kama jamii ya North Rift, wakati Profesa Serem alipoingia chuo kikuu cha Masai Mara, yeye alifukuzwa na mikuki, alifukuzwa na misiale na profesa na siku hiyo viongozi ambao wanahusika na mambo, huyu mzee anaitwaje, huyu mzee Kabaro hakuongea hata neno moja. Na kabla hata vumbi alijatulia katika chuo kikuu cha Moi, chuo kikuu cha Eldoret kikaanza vimbwanga vyake, polisi wakalazimika kutumia mabavu ili kuwakabili wanafunzi waliotishia kuvuruga amani katika eneo la Chepkoilel, kaunti ya Uasin Gishu nchini Kenya. Hali kadhalika chuo kikuu cha Masinde Muliro kikaingia kwenye safu ya wanafunzi waliotikisa nchi kwenye migomo. Na si nchi ya Kenya tu, bali kule Afrika Kusini mambo yalikuwa mabaya hata zaidi. Polisi walionekana kulemewa na mvua kubwa ya mawe yalionekana kuwanyeshea kwa muda, kwani ilikuwa njia mojawapo ya wanafunzi hao kupaza sauti yao kwamba wanataka elimu ya bure. Sasa ni jukumu la wadau husika kutathmini jinsi wanaweza kupunguza visa kama hivi katika siku za halafu. Elvis Kosgei, KTN News, Afrika Mashariki. Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi, na wiki hii katika swala kuu tunamwangazia waziri wa masuala ya nje Amina Mohammed. Wiki hii basi aliweza kuwa mmoja wa wale ambao waliweza kuteuliwa kuweza kuchukua wadhifa wa mwenyekiti wa bara Afrika. Je, ametokea wapi Amina Mohammed? Kwa mengi zaidi, Agnes Penda anaarifu. Kenya
amemteua waziri wake wa masuala nje Bi Amina Mohammed kushindania wadhifa mwenyekiti wa muungano wa mataifa ya bara Afrika AU. Ni kulingana na Rais Uhuru Kenyatta. Bi Mohammed amekuwa miongoni mwa mawaziri walio na sifa kufanya vyema zaidi katika kazi yao. Wengine watakaowania kiti hicho ni aliyekuwa makamu wa rais nchini Uganda Specioza Wandira Kazibwe, waziri wa mambo ya nje wa Guinea Agapito Mambokui na waziri wa mambo ya nje nchini Botswana Pelonomi Venson Moitoi. Uchaguzi wa mwenyekiti wa AU mjini Kigali nchini Rwanda Julai mwaka 2016 ulisitishwa baada ya washindani watatu kukosa kupata thuluthi mbili za kura baada ya awamu 7 za upigaji kura. Kiti hicho kilisalia wazi baada ya kukamilika kwa muhula wa kwanza mamlakani kwake Skozana Dlamini Zuma. Dlamini Zuma aliingia uongozini mwaka 2012 lakini hajataka kuendelea na muhula wa pili. Uchaguzi huo unatarajiwa Januari mwaka ujao baada ya majina ya wagombea kusambazwa. Amina Mohammed amehudumu katika serikali kwa miaka 29 na wakati mmoja alikuwa balozi wa Kenya kwa Umoja wa Mataifa huko Geneva. Amina Mohammed amehudumu pia kama naibu mkurugenzi wa shirika la mazingira katika Umoja wa Mataifa UNEP hapa jijini Nairobi. Katika utendakazi wake kama waziri wa masuala nje, Bi Amina Mohammed ameongoza Kenya katika kuandaa mikutano na makongamano ya kimataifa ikiwemo Global Entrepreneurship iliyohudhuriwa na Rais wa Marekani Barack Obama. Kongamano la hivi majuzi la biashara na maendeleo UNCTAD miongoni mwa mikutano mingine mikuu. Ni wakati ambapo pia Kenya imepata kutembelewa na viongozi wa mataifa mbalimbali ya ushawishi mkubwa ulimwenguni akiwemo Rais Barack Obama, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi na vile kiongozi wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis. Agnes Penda, KTN News, Afrika Mashariki. Shukran sana Agnes Penda kwa taarifa hiyo, na kwa mengi zaidi kuhusiana na waziri wa masuala ya nje nchini Kenya ambaye ni Amina Mohammed, na kupeleka studioni kwa Nicholas Wambua kwa taarifa zaidi. Shukran sana mwenzangu Francis Mtalaki. Siku ya leo Jumapili tuweze kuangazia masuala ya umoja wa kimataifa akiwemo waziri wa masuala ya nje ambaye ni Amina Mohammed. Tuweze kujua asili yake, amezaliwa wapi na mambo ambayo yanaambatana na kazi yake. Na kwanza kabisa muhimu kujua ni kwamba ama kujijulisha Amina Mohammed ni nani. Na Amina Mohammed kulingana na historia yetu ni kwamba alizaliwa mnamo Oktoba tarehe 5 mwaka 1961. Yeye ni kitinda mimba katika familia ya watoto 8 na utotoni aliishi katika eneo la Amalemba, kaunti ya Kakamega, na ni mkewe Khalid Ahmed, na kwa sasa wanao watoto wawili. Amina Mohammed alisomea wapi? Kuanzia shule ya msingi, sekondari hadi chuo kikuu. Shule ya msingi Amina Mohammed aliweza kusomea shule ya Township Kakamega, ambapo haya ndio maeneo ambayo alikulia. Shule ya upili pia alisomea katika shule ya upili ya Butere na Highlands Academy, ambapo ndipo aliweza kupata shahada yake baada ama cheti chake baada ya kukamilisha shule ya upili. Chuo kikuu cha Amina Mohammed aliweza kusomea katika chuo kikuu cha Kiev, Ukraine, ambapo hapo ndipo aliweza kupata alifuzu katika sheria ya kimataifa, na pia aliweza kusomea chuo kikuu cha Oxford ambapo alifuzu kwa stashahada ya juu ya mahusiano ya kimataifa, ambayo sasa ndio masuala ambayo yanapingamana na kazi yake. Tukiingilia masuala ya ajira ya Amina Mohammed, aliweza kupata ajira mnamo mwaka 1985 ambapo alikuwa mwanasheria katika wizara ya masuala ya mabaraza ya mji hapa nchini Kenya. Mnamo mwaka 1986 mpaka mwaka 1990, basi Amina Mohammed aliweza kuwa mwanasheria wizara ya mambo ya nje, ambao ni mambo yalifungamana na masomo yake. Mnamo mwaka 2000 mpaka mwaka 2006, miaka 6, balozi wa Kenya wa Geneva, ndipo Amina Mohammed aliweza kujinyakulia nafasi hiyo chini ya uongozi wake Rais Mwai Kibaki wakati huo. Pia mwaka 2005 akiwa katika serikali pia aliweza kutolewa kwa mwenyekiti wa Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu biashara duniani, yani WTO, na kama mwanamke wa kwanza katika kusimamia ama kwa mwenyekiti wa WTO. Mnamo mwaka 2006 mpaka mwaka 2007 Amina Mohammed akawa mkurugenzi Ulaya na mataifa ya Jumuiya ya Madola na masuala ya nje. Mwaka 2008 mpaka mwaka 2011 Amina Mohammed aliteuliwa kuwa katibu katika wizara ya sheria hapa nchini. Pia
mwaka 2010 mpaka mwaka 2011 alikuwa rais wa kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu jinai ya kimataifa. Amina Mohammed pia mwaka 2011 chini ya uongozi wake Rais Kibaki pia aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa UNEP, na mwaka 2013 chini ya uongozi wake Uhuru Kenyatta akateuliwa kuwa waziri wa masuala ya nje. Mwaka 2016 ambao ni sasa, Amina Mohammed amependekezwa kuwa mwenyekiti wa tume Umoja wa Afrika ambaye ataweza kusimamia Umoja wa Afrika hapa nchini ama katika ule umoja wa kimataifa. Ataweza kusimamia ama ataweza kuwa mwenyekiti wa mataifa ya hapa Afrika. Basi naregesha kwako wakati huu Francis Mtalaki, tuweze kuendelea na mengi zaidi. Na mtazamaji, katika upande wa pili yupo Lofti Matambo ambaye yuko na mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi, Hamad Manyora, ambaye ataendelea kutueleza mengi kuhusiana na uteuzi huu, hasa kwa Amina Mohammed, iwapo basi ataweza kuchaguliwa kama mwenyekiti wa Umoja wa Bara Afrika. Lofti Matambo, zamu ni yako. Na shukran sana Bwana Francis Mtalaki. Katika sehemu ya swala kuu ambapo tunajadili uwezekano, sifa na vile vile ni namna gani Amina Mohammed aliyeteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta Jumatatu kwamba aweze kujitupa debeni katika kunyang'anyia hiki kiti cha wenyekiti wa Umoja wa Mataifa ya Afrika. Leo studioni niko naye Profesa Hamad Manyora ambaye ni msomi na vile vile mtaalamu wa masuala ya siasa. Karibu sana Profesa, uweze kutuambia mawili matatu tuweze kutathmini. Je, kwa ufahamu wako, hapa Kenya kuna wasomi wengi sana, kuna watu wanadiplomasia wengi tu, kwa mfano kama akina Makao Mtua ambao wamesifika sana na wengine wengi. Kwa nini Rais Uhuru Kenyatta akamteua Amina Mohammed kuweza kunyang'anyia hichi kiti? Kwanza huwa ni kama desturi, ni kama kidogo watu wamezoea kwamba huwa wanateua watu ambao huwa aidha ndio mawaziri wa masuala nchi ya nje ama wamewahi kuwa. Kwa hivyo kwa sababu yeye ndio waziri wa mashauri ya nchi za kigeni, basi nafikiri hiyo ikamwangukia yule. Hii ni kawaida kabisa. Pili, uteuzi huu hufanywa na serikali. Na serikali nafikiri inateua mtu ambayo si kwamba yeye ndio ana tajriba na ujuzi ndio anatosha sana. Kwamba serikali uteua mtu ambao wako sawa na yeye, wana imani na yeye, anaelewa sera zao, naye wanamjua. Na nafikiri Rais Uhuru Kenyatta ana imani na huyu Amina Mohammed, mbali na kwamba yeye ndio waziri wa Foreign Affairs. Amina Mohammed anayo tajriba ya miaka 29 katika utendakazi katika sekta ya umma, kama mfanyikazi wa umma, vile vile amepigania kesi za ICC, amefanya mengi tu. Lakini Mkenya wa kawaida atajiuliza, mbona sioni nguvu kazi zake? Atakuwa anajiuliza kwa sababu wanasema Kenya mabinti wanaenda Saudia, wanaenda Lebanoni kufanya kazi, wanakufia kule, ni kwamba hakuna sheria za kuwalinda hawa kwenda kufanya kazi nje. Je, sifa zake ziko wapi huyu Bi Amina? Swala la kida binti kwenda Saudia na kwingineko na kuteswa kule hata kufariki, sifikiri ni swala ambalo serikali inalipa umuhimu wowote. Kwa hivyo wanapoangalia iwapo Amina Mohammed amefanya kazi yake, si hawaendi kule chini kuangalia haya wanaona kama mambo madogo. Wanaangalia masuala makubwa, na hayo makubwa ukiangalia, kwa hakika umpende usimpende, ana tajriba ya kutosha. Amina Mohammed amekuwa na wadhifa kama huo, katauliwa na Kenya kupeleka Geneva. Umoja wa Mataifa ulishamteua kumpa nafasi nyingi za kutumikia Umoja wa Mataifa, akiwa pia waziri wa mashauri nchi za kigeni wa Kenya ya Kenya. Unajua mambo amefanya ni mengi, ameshughulikia mambo ya ICC vilivyo. Ana ujuzi wa kutosha Amina. Kwa hivyo unaweza kuona hatoshi, lakini labda utatumia kigezo kingine. Si kwamba ile ya kawaida anatosha kwa kawaida yake. Na haya mambo ya watu kufariki kule Saudia, kwangu na wewe ni mambo mazito, lakini kwa serikali hiyo ni kitu kidogo. Hawaangalii. Na Profesa, sijui tumpatie uwezekano wa asilimia ngapi Bi Amina Mohammed, manake anaenda kumana meno na Agapito huyu wa Equatorial Guinea, kutakuwa na Bathili wa Senegali, vile vile kuna huyu Venson ambaye ni wa Botswana, mataifa ambayo yanazungumza Kifaransa. Uwezekano wake uko wapi? Mpatie asilimia. Uwezekano zaidi ya 55. Na inakumbuka kwamba ECOWAS
ECOWAS ya Afrika Magharibi walikuwa walishatuma barua kwa AU kuambia AU, tumeangalia watu waliojitokeza kati ya watu, hakuna mtu anayefaa, hakuna mtu aliye na uzito wa kutosha, hakuna mtu aliye na sifa za kuwa mwenyekiti. Kwa hivyo jamani, uchaguzi tuaharishe, tufanye mara nyingine. Sidhani kuna mtu kwa hawa ambao umetaja ambaye anaweza kuwa na uzito, labda kutoka Senegal kwa sasa, na nafikiri huyu ndio mgeni kwa wale na ujue unapoleta ndani Senegal sasa unaanza kuleta masuala ya nchi zinazoongea Kifaransa, wanaweza kutoa ushindani kidogo, lakini Kenya ina sifa za kutosha. Nafikiri iwapo tutamkumbuka Uhuru Kenyatta, jambo moja unaweza kumpa Kenyatta, ameipa Kenya sifa katika Afrika, sura na sifa, na yeye anapoongea katika kikao wanakoketi wa Afrika viongozi wenzake, anaonekana kama mtu mwenye sifa na heshima zake. Kwa hivyo nafikiri hii inaweza kutumiwa kumpa na Amina nafasi nzuri. Labda siasa za nje ya bara Afrika zinaweza kushawishi vipi kuteuliwa ama hata kuchaguliwa kwa Amina na vile vile wale wagombezi wengine? Kwanza unajua Uchina umevamia Kenya. Nisema umevamia Kenya na umevamia Afrika. Hili limekuwa tishio kwa Marekani na mataifa ya Europa. Kwa hivyo nafikiri nchi ya China ingependa kumuunga Amina mkono. Manake Kenya ni nchi moja ambaye inashiriki vizuri na Uchina, na inakuwa ni daraja ambaye China inapitia kuingia katika Afrika. Kwa hivyo China inaweza kuunga Kenya mkono kwamba Amina apate. Na wale wengine wazungu wawe kidogo wanachelea, kwa manake Kenya ikiwa ndio inaingiza Uchina na mataifa ya Mashariki hapa Afrika, labda tumpe mtu mwingine tofauti. Alafu kuna mataifa kama Israeli. Unakumbuka ule anaitwa nani huyo? Netanyahu alipokuwa hapa akitafuta kuungwa mkono na mataifa ya Kiafrika yakiwa yameshikamana. Kwa hivyo Israeli ni taifa moja ambalo lingependa, nafikiri tena kwa sana, kwamba Kenya iongoze AU. Na shukran sana Profesa, bila shaka uchanganuzi mzuri sana katika kigogo hichi ama sehemu hii ya swala kuu. Asante sana Francis Mtalaki, naregesha kwako usukani tukiwa tunasubiri tarehe 14 kwamba majina yote, orodha yote ya majina ya wale wanaonyang'anyia kiti hiki yataweza kutolewa, alafu Januari mwaka 2017 tujue mbivu na mbichi. Je, ni Bi Amina Mohammed ama ni wale wenzake watakuwa wamempiku? Hadi hapo mie sina la ziada na kuregesha kwake Francis Mtalaki. Mtazamaji, naitwa Lofty Matambo. Kwa mazungumzo hayo ya Lofty Matambo na mhadhiri wa chuo kikuu Hamad Manyora, ndipo ningependa basi tuchukue mapumziko mafupi, lakini nikirudi ni maisha Afrika. Je, tuko wapi? Ni katika mji wa Dar es Salaam. This is KTN News. Shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi, na sehemu ya tatu basi bila shaka hebu tuanze na maisha Afrika, ambapo wiki hii basi tupo katika taifa la Tanzania, hususan mji wa Dar es Salaam ama wengine wanapenda kuita Dar. Je, unafahamu mji huu kwamba uko na wimbo wao halisi? Unaashiria nini? Mwanahabari wetu kutoka taifa la Tanzania Rajab Hassan ndiye anatupambia maisha Afrika wiki hii. Mjini Dar es Salaam kwa sasa unasikika muziki wa mahadhi ya pekee kabisa. Kuanzia katika usafiri huu maarufu mjini hapa hadi Uswahilini palipo na kundi kubwa la wana Dar es Salaam. Mchiriku si mchiriku, mdundiko si mdundiko. Yaani unaweza kusema muziki huu asili yake ni ngoma zilizochezwa wakati wa harusi au tafrija za Uswahilini. Na ukiuliza jina la muziki huu utaambiwa cheza kisingeli babu.
DJ Robi ni DJ mtegemewa sana hapa. Pia ni mtayarishaji wa muziki huu kwa vijana wanaochipukia na anaelewa vyema asili ya muziki huu. Mara kwanza singeli inaanza imeitikiwa na vijana wengi. Ndio maana wengi wanasema muziki wa kiuni kwa sababu wengi wanaochipukia kuitaka singeli au kuipenda singeli kwa mara kwanza walikuwa wanaonekana ni vijana wadogo wenye rika la vijana wa sasa. Ndio maana wao wanaona wauni na ndio maana nikasema kuna hisia. Mwingine anacheza na muziki, anacheza na panga, mwingine anacheza na fimbo kama unavyoona mdundiko. Mtu anacheza na miti, kajifunga miti. Umeona? Ila ni muziki wa asili, sio muziki wa kiuni kama walivyokuwa wanachukulia wao. Aina ya uchezaji unaweza kuonekana wa ajabu kidogo. Hapo awali muziki huu ulidhaniwa ni kwa ajili ya wakazi wa Uswazi pekee, yaani eneo wanakoishi watu wa kipato cha chini palipo na kila aina ya vituko. Lakini sasa hadhi yake imekuwa hadi katika vituo vya televisheni na redio nchini na kuenea karibu maeneo yote mjini na vijijini. Yaani mimi napenda kwanza jinsi wanavyocheza, napenda kwanza beat yake. Umeona? Yaani nachukulia ni kama bongo flava vile. Na upenda muziki wa singeli ni mzuri sana. Pia yani unafurahisha na unaburudisha kila mtu. Hivyo yani. Utakapokuwa ukikatisha katika mitaa ya mji wa Dar es Salaam, muziki wa singeli ndio muziki ambao unasikika kwa wakati huu. Hapo mwanzo muziki huu ulionekana kama muziki wa kihuni, lakini hivi sasa singeli imepata hadhi ya tofauti kabisa. Na hii ni mojawapo tu ya sehemu ambapo singeli huchezwa. Jioni hii ya leo inadhihirika singeli ni chaguo la wengi. Umri na itikadi zinawekwa kando. Kazi ni kazi, kusakata singeli. Na imani ni kuwa Afrika Mashariki itajaribu burudani hii. Kwa sasa muziki huu umeondoa kundi kubwa la vijana waliokuwa hawana kazi mitaani. Sasa wanapanda jukwaani kutumbuiza. Kiingilio ndio ujira wao. Rajabu Hassan, KTN News, Afrika Mashariki, Dar es Salaam, Tanzania. Katika masuala ya haki na sheria ni kwamba tume ya huduma za mahakama nchini Kenya iliweza kukamilisha shughuli za kuwapiga msasa wale ambao walikuwa wanataka wadhifa wa naibu wa jaji mkuu nchini humo. Kwa mingi zaidi tupate sehemu zifuatazo. Have you engaged in any law practice or an area relevant to law practice for 15 years? I have engaged directly as a practitioner for 11 years. For 11 years. And in addition, there are the 4 years during the academic work where I was drafting patents. And again, we have agreed with you, Dr. Isaac Rothenberg, that that was in the area of chemistry. Yes, sir. Let us go to C. And probably this is where you are claiming your qualification. That I held the qualification specified in paragraph A to B for a period amounting to 15 years. Correct. But you agree with me that in the 4 years that you have referred to, you are engaging in matters organic chemistry. I was engaging in matters of organic chemistry, yes, and as so well. Are you asking this commission to consider that your engagement in organic chemistry is relevant to the field of legal practice? I am doing that, yes. And in addition, not just the organic chemistry, but the patent drafting during that time. I have fought against discrimination. I have campaigned against, when I was in Nyamira, I was actively campaigning against banning women as witches. We went around with the local community trying to sensitize people on FGM, why the girl child should not undergo that thing. We also went around sensitizing women through the local committees on children matters. We went around
sensitizing on that. Even in Nyahururu, we have the initiative of sensitizing people on gender-based violence through the St. Martin's Children's Center. We also sensitize on people on disability. Is the 2/3 requirement under the Constitution aspirational? When it comes to the electoral process, in my view, in our present constitutional setup, that would remain aspirational for the time being. The Supreme Court needs to be balanced. Yes. And that it is time there were 3 women. Yes. And I'm asking myself, why shouldn't we balance that court by having 2/3 women and 1/3 men? What's wrong with that? There's nothing wrong with that. So why do we bind ourselves to being the 1/3 part of the court? Because maybe that is what we have been socialized to believe. You can see, for instance, for this application, how many women applied for Chief Justice. We have been socialized to believe that, well, this is what you can do, let the others do the rest. But that would be a good position where you find that the women are more than the men. Like, I believe there was a time the female magistrates were more than the commissioners. There was a time that the female magistrates were more than the male. Actually, it's now. Even now, which is very good. We can do that for the Supreme Court.